Manze niko na stress. Stress ya nini wakavinye? Chairman wa koa na treasurer wa mtoroka na pesa. Kavinye unaz association. Ndo mwaka tunafunga. Goja. Haka kagari yuko kwa group. Ate mkona tugari same. Mkona group mefugua WhatsApp. Si ya tugari utu. Tugari twingi hata tupolo, tu VW. Lakini tuote ni tuvinye. Tudemio. Eh, tuote tu A class. Sasa mnatoa pesa gapi na kwa nini? Si kukuwa member lazima enroll na do. How much? Maka vinye ni 2,000 per month. Gai. Yes, yani uko na roll. Uko na roll alafu naitisha pesa ya membership 2,000. Iyo ni 24,000. Niuliza ningekuwa na 24,000 sasa ningefanyia nini? Ungekuwa na 24,000 ungefanyia. Thank you so much for that question. Ningekuwa na 24,000 right now. Nikwambia ningefanya nini? Nigeenda nione Bountiful Safaris. Can you imagine? Samburu. 24,000 ukionazo. Christmas imeshika sana. Na zimebakia room kidogo sana. Ama hata niongeze pesa, pengine niende Aboseli, pengine niende Barachui. Kavinye, mna hauna gari juini kama kukosa gari na unaitishwa pesa. Haya, imagine na A-class wanatoanga kaa 30 something per year. Talking of our watu wa Mercedes. Watu wa Mercedes wanalinga sababu wako na star. Unajua nini ngine kona star? Nini ngine kona star? Starbus za Kagami. Sisi kona star? Hey, acha kuliga. Anyway, ni vizuri watu na ina. Hey, ni wagani wengine? Mazda. Mazda ndio wengi. Kwanza wamenitetesha. Goja, haka Kademio. Eh, chema hao wa Bob. Wamepoteza pesa mingi. Goja. Sasa hao wanatoa gapi? Ah, wanatoanga 7,000 kwa hiyo. Tena wanunua soda. Gai. Mimi ushuku. Uto tudemio vina tunasana. Mutu wananunuaga unalipa na M-Pesa. Mama anaitwa Bob na venye amecatch my feelings. Nalipa na baby. Anaitwa Bob. Mm, amekasirika sana. Jina kama bei ya gari. Oh yeah, gai nani wengine wako? Impreza kale kama kelele, kale ka blue. Wewe. Uta tu impreza. They don't impress us. Uye pia nyio. Sasa nyio wote pesa yenu imeenda. Pesa imeenda ndio ilikuwa kwa Christmas na ya first. Ogeni, kama kuna pesa umejibakishia, ogeni Bountiful Safaris wa kutengenezea safari. Kuna room ama twende SGR. Si lazima kama kavinyaga kufika Mombasa ni shida. SGR bado ziko. Kama uko na trip yote ya kwenda Mombasa, ongea na Bountiful Safaris wako na ticket ni hata ya wewe. Mm. Badala ya kufungua group. Sasa wewe mwenye unanga group, uko kwa group gani ama tu ni blood group? Uko kwa group ya neighborhood watch. Musei yona watu wa Prado na Rad Cruiser na group. Ati Rad Cruiser Owners Association, conglomerate of association owners ya Rad Cruiser. Uja yona? Because they have other things to do. Ninyu hamuti de mfuwe tenite. Tuvinye reo tunaeda wapi Kiabu, we drive. Reo tunaeda wapi, angatothie nako, excuse me.